Singependa tuwaweke wageni walio tutembelea. Mama wa taifa ameniambia angependa kuendelea kukaa sana, lakini nimemuomba aende. Kuna kasi inakwenda kufanyika hapa, na lakini nataka watu waponywe sana. Nataka Yesu ashughulikie hawa watu. Yani hapa nikiangalia naona shuhuda tu vile tumemshinda shetani. Na Yesu amenikumbusha kwamba hata ukiombea hawa watu wapokee miujiza, kuna wengine hawatapokea, maana muujiza wa kwanza ni kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Nimekumbuka nikiwa hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu achampokea Yesu ndani ya moyo wako, wewe mpokee tu na mpende. Utakapokuja hapa mengine yatafanyika. Kwa hiyo ningependa kufanya ombi la jumla la uponyaji. Nikishamaliza hilo ombi, nitawaomba viongozi wale wangependa kuondoka waondoke. Msione kama hatujafanya haki, nataka nifanye haki kwa watu wote. Nitamuomba mke wangu Malikia. Nikimaliza ombi hili, umchukue mama wa taifa Malikia, mke wa rais, kwa niaba yangu baka kwa gari lake. Lakini governor ameniambia hiyo protocol auichui sana, atatangulia. Na governor ameniahidi, mama, unajua ile kipindi tulikuwa nayo ndio tunaendelea, ndio maana mimi sikuandaa chakula nyingi, lakini governor ameniambia kuna sehemu inaitwa Keumbu, ameandaa vitu vya kutosha. Kama mlikuja na truck, kuna truck. Governor akisema usicheze, usiende na pickup, mimi ninamjua. Kwa hiyo ameniambia eneo linaitwa Keumbu, ndio vitu zinawekwa. Lakini mkienda naso Nairobi, msiseme ati governor alitupatia. Mnajua ni nani anatangaza. Hata ninyi wenyewe mnaona. Mnaona nani amewapea. Ni Pastor Morwabe ametubariki kupitia kwa Governor Paul Simba Arat. Kwa hiyo isifike pale Nairobi raisi apigie governor simu amwambie asante, mimi ningoje miezi mbili na hakuna simu. Simu ya kwanza raisi atapiga kwa kupokea ni yangu, alafu nitaambia governor raisi amepiga simu. Kwa mheshimiwa governor, nashukuru sana kwa kunipepea huo mzigo. Bwana akutende wema, akusaidie.